Naomba kusisitiza kuwa hii ndio taarifa rasmi ambayo serikali inaitoa kwenu kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa. Suala la kwanza ambalo nitaligusia ni kuhusu namna ambavyo mlango wa ndege iliyopata ajali ulivyofunguliwa na kuruhusu abiria au manusura wa ajali na miili ya marehemu kutolewa kwenye ndege hiyo. Ni kweli kuwa mlango wa ndege iliyopata ajali ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Hata hivyo, kama ripoti ya uchunguzi ilivyosema, wananchi waliokuwa wanafanya kazi shughuli za uvuvi jirani na eneo la ajali walifika eneo la ajali dakika 5 baada ya ndege kuanguka. Wananchi hao waliendelea na juhudi za kufungua mlango kwa nje. Hali hiyo ilisaidia kumpa ujasiri mhudumu wa ndege na abiria ndani ya ndege kufungua mlango huo baada ya kuona nje ya ndege kuwa kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia.